Nimeinukia kwa maisha yale ya udhalilifu, siski, tukutu, ikaendelea paka mwisho nikaanza kuvuta bangi, kuacha bangi, nikaenda paka mwisho nikaingilia unga, unga, kuvuta pia nikaona hainishiki, nikaanza kudunga sindano. Baada kudunga sindano, nikaona mambo mengi, mansuri mengi yamenifikia. Family imenitenga, marafiki wamenitenga, na nikawa nimeshindwa na jinsi ya kujitoa kwenye lile jangwa kwa jinsi ya ule unga uzito wake ulikuwa ambao uko nao. Kwauni hapa, kwauni hapa. Kiamka ni yeye amepigwa, amepasuliwa. Mbali mimi mwenyewe nampiga, nishawahi kumpiga kwa kuniibia, kumuibia mama. Ukikaa kidogo hata sufuria ya wali ukiweka ukinuka hakuna. Lunch mwataka kula mwekwa chakula ukitoka yeye ukizubasha hela. Ibada alikuwa ndugu yangu lakini namuogopa. Akija nyumbani kila mtu roho mkononi tu asema ana virusi hatuna lakini ile hali yake anuka mchafu kimpa chakula hali sasa yeye anakula tukichelewa lunch anakuja huko kwa mar project anakula sisi hatujapika waya chakula na tuenjoy ana shine anaoga anacheza na watoto wangu yani mimi mwenyewe namuamini nikiweka simu nikija naikuta kiacha mlango wazi TV iko DVD iko time hiyo ulikuwa uwezi kuacha kitu mpaka usimame na gongo na hivyo hivyo kiteleza shakuramba. Na kisha ni wangu mtu, damu nzito kuliko maji, angawa mbaya ni wako. Na kidonda chako tamnukisha nani, ni wangu, nalikuwa nasikitika, nalikuwa nikimpiga, lakini najutia yote yale na nashukuru Mwenyezi Mungu kuileta Road Cross na Umar Project kushirikiana na Mungu alijalie, izidi kuwa na nguvu, iangalie na wengine, na wala haina ubaguzi kwa kabila huu ni kosti, wala huu ni mbara, wala haina dini, huu ni mkristo, wala ni mwislamu, nashukuru, nashukuru, na Mungu awape imani na awatoe wengine, na wengine washirikiane, awe kama Umar Project iwe na nguvu, na Road Cross musichoke. Na wako wengi wametoka na bado pia wako waendelea na haya majanga. Naomba msaada kupitia kwenu na nawapa shukrani. Sina fadhila za kuwapa mtapata kwa Mungu na muzidi kuwa na moyo. Ya Rabbi wape wanalotaka kama sisi tunavyopata kwao. Amin.